ni rasmi kabisa katika nafasi nzuri ya 24 baada ya kumaliza 23. Bado tuko na criminal trap kama kawa, mwanzo mwisho. Wacha tuone nini kinachoendelea. Mambo yanazidi kuwa mazuri, yanazidi kuwa bomba kinoma noma. Sasa kilichomfanya tunakuja kupata picha sasa ya mshikaji kwani aliamua kuingia kwenye kesi na kuwa profiler, ni kwamba yeye alikuwa na mdogo wake wa kike ambaye alikuwa anafanya kazi katika kitengo fulani binafsi ambacho yeye ndio alikuwa ametambua ule ushahidi na kujua ile mauaji. Yeye sasa ndio aliuawa katika ile tukio, na huyu binti yeye ndio alikuwa na mchumba. Mchumba ndio bwana mdogo ambaye ni doctor, na huyu bwana mdogo ndio alikuwa anamwambia shemeji yake bwana yeye. Nadhani amekwambia nawe pia. Samahani sana, inabidi nikwambie tu mimi mara ya kwanza. Yunju kwamba Yunju ai ni mjamzito. Kwa hiyo jamaa anapewa taarifa kwamba mdogo wake ni mjamzito, alafu mdogo wake ndo anagongwa na gari kule. Ilimshtua ile. Kwa ndio maana jamaa yupo kwenye hii kesi kwa muda mrefu. Kwa hiyo kumbe dokta pamoja na mshikaji wao ni mtu na shemeji. Kwa hiyo wapo kwenye swala la uchunguzi wa kesi kwa muda mrefu. Wameamua kushirikiana kwa sababu ya kuchunguza tukio hili. Na jamaa aliingia kwenye kesi kwa niaba ya dada yake. Ni miaka miwili iliyopita. Kwa hiyo anasimulia yule binti ambaye ni askari. Aikage 하던 사람인데 아니 투미의 스토리 upande wetu 트럭으로 과일을 팔았었대. 트럭이 너무 낡아서 아메나 블랙이 지금까지 잘하는 kazi 들었었나 봐. 나 kwa sababu gari lilikuwa ni la kizamani. 괜찮아? 연주 그 시간에 거기 갈 이유 없었어. 라키니 kaka mtu anasema inawezekana mdogo wake alikuwa na sababu ya yeye kuweza kuonekana kule. Yeye anajua hilo. Lakini wakimkatalia anahisi ni uongo. Si kweli. Alimwambia Minje, niache nifanye mimi. Ame nitafanya mwenyewe. Huyu ndo mwenye mchumba wake ambaye ndo ule binti aliyepoteza maisha, alikuwa ni mpenzi wake. Lakini alipoteza maisha akiwa mjamzito, walikuwa wanatarajia kumpata mtoto. Kwa hiyo sasa tukifuatilia historia kwa ujumla, tunagundua kwamba kumbe huyu jamaa pamoja na dokta wao wawili ni mtu na shemeji yake. Na ndio maana tunaona wanasaidiana sana kwa muda mrefu. Kumbe wao walikuwa wanachunguza hii kesi ile mkuta mdogo wake na mshikaji. Na jamaa akawa anataka kujua kwa nini mdogo wake aliuawa. Wanakuja kupata ukweli huu. Walipata laptop ile. Wakafanikiwa kuifungua. Lakini jamaa kwanza alishtuka baada ya laptop kufunguliwa. P
비밀번호가 없어요? 아니 맘비 어떻게 남비 그리고 아까 나 파스워드. 맘비 하면 너 거니? 저한테도 안 할. 연주 아저씨 쿠시아 파스워드 나 하다 미미 비어줘. 거냐. 이까비도 왕갈이 아니오마 오고. 거냐 리스키래 야 랩톱. 이 노트북. 이 랩톱. 3년 전에 연주 변호사 자격증 취득했을 때. 이리카바 몇 가지 다투. 근데. 알고봤자 비마야키 아까만 하실 라키니. 2019년. 하리디스크 inaonekana ni 2019. Ina maana kuna mtu alikuja kubadilisha haridisk huko ndani. Ndio maana alikuta laptop haina password. Mureo belon. Na onjekaji iruko sal koya? Opparang na bumonim dokune dun maanen. Alikumbuka mdogo wake jinsi alivyokuwa anamwambia njozi na malengo anataka kuyafanya kwenye maisha yake ya baadaye. Samshirilado room. Ambona sikiliza. Office. Ndio. 이걸 군가 안에다가 만들어 놓은 거야. 아니 억울한 일을 당한 일반 백성들이 응? 사사 kikubwa zaidi ambacho walikuwa nafanya 신문고로 채취 huyu alikuwa nadhani kwamba kwa nini dada yake asijenge jambo la muhimu ambalo linaweza likamletea faida. 곳에 변호사 사무실을 내면 anasema mimi naona ofisi yangu ni ndogo. 도신다. 라키니 나이타지 니파테 msaada wa fedha. 야. 아메 왜? 그래도 라키니 hata kama ndo hivyo. 응? 이러면 진짜 딱 키트 kizuri uweze kununua. 정대. 기티 자 엄마 김에가 마반데지 기바오. 아베 기즈울이 수나 키오나. 오는 중이야? 나 민재는 기. 오건지아네 나 쿠수비 니코 나 민재. 요타나 쿰부코 아니 바데 쿠아 타알레. 에 mdogo wake ana mahusiano na huyo minje. 요타 알코 아키 쿰부카 아파? 이차. 라키니 쿰부카 스토리 노 이타자마 시시. 쿠나 mtu anasimuliwa haya maisha. 가충구자 kwenye kile kiti cha mdogo wake kuna nini? Baadaye kuna kitu akaja kukiona. Kumbe mdogo wake alificha flash. Mone kabla ya kuuawa. Wakaja kuona inaitwa Elim Salif Foundation. Huu ni ule mradi. Wanaona zile video za mauaji. Hiki ndio kilichomharibia maisha. Ambapo mbavu wamemuua yunju wao. Wamemuua mbavu. Alimwambia tulia. Dogo anatoka anataka kwenda kuwachinjia wale mabwana. Alimwambia bwana mdogo tulia chini. Hii haitaweza kukufanya ukafanya chochote kizuri. Na siku zote ninavyomwambia muaji lazima una ushahidi. Mwanamke wangu ashaondoka. Sasa unataka mimi nifanyeje kwa mfano eti? Wewe unataka mimi nifanyeje kwa mfano? Eti? Sema. Ilibidi amtulize. Alishikwa na hasira nyingi sana bwana mdogo. Na hakujua afanye kitu gani lakini aliona. Alimwambia ni lazima kwanza tutulie. Tulia bwana mdogo, baada hapo tutulie hiyo tunafanyaje? Na hiyo ndio njia pekee ya kuhakikisha kwamba tunalipa kisasi kwa jamaa. Kwa wale wauaji wote ambao walihusika. Kumuangamiza huyu mwanamke. Kwa hiyo hii ndio story na usimulio bibie. Ambaye atangia hapo tukaanza sisi kukusanya ushahidi. Umeelewa? Yuishi abojiga. Ingyo yinja. Kwa hiyo ndio ukweli anaoambiwa. Kwa kumbe jamaa aliingia kwenye kesi kwa ajili ya kisasi. Nataka nikuulize basi mimi swali moja. Kusinimani uri abaji chukiji anasu. Kwa hiyo maanisha profesa akumua babangu, si ndio? Na aliyemua ni nani? Hyeongnimke marhaji anasuman. Sijawahi kumwambiaga Sunim. Chukumwa kwa kwalyandechu. Kulingana kifo cha
cha diwani. Chazean kwa ntoi sangu marisa mtirisu msumina. Lakini siwezi nikakupatia maelezo. Nisame sana kwa hilo. Kwa yanagundua kwamba kumbe babaki ya kuuawa na mshikaji. Hansumin jibia. Yokikasia. Tal jine. Minjia, 우리 노출될 수도 있어. 연성 씨나 세진이처럼 되지 않으려면. 안배 오기신도 그쪽 봐요. 네 말이 제 뭐냐고. 왔다 나 copy 마 파일이 좀. 나 그부터 ushahidi 바디. 아기니 가플라 레 파일 나오니까 굳이 send이 레냐고. 바로 레 비비에 그쪽 가서. 내주 안에 send이 니 나니. 바나 우리 kwenye ofisi yake nakuta kuna file inasendiwa. Eh? Jamani jitahidi kuzima labda computer chomoe moto. Ngoma ina fail hiyo. Inakamilika. Complete. File limeshatumwa. Sijui aliyetumiwa ni nani. Eh. Ndio. 지검장님. 부르시면 갈 텐데 직접 오셨어요. 여기 처맛이 기가 막히다길래 왔지. 차 한 잔 주겠어? 자네 여기 온 지. 워메 거기 파냐 카지 hapa kwa zaidi ya mwaka. 이제 8개월 좀 넘어갑니다. 네 까만 뭐지? 가는 게 목표 아닌가? 미니 달러 있다지 우리 서울. 근데 제가 가고 싶다고 가는 건가요? 아유, 쇼마 뮤지어 파냐. 바꿔 안에 비기 했음. 난 다시 서울 가는 게 힘들 거라고 봐. 안배 미소스 쿠리 서울. 올랐으니. 과사민도 무쿠와 셸리 아빠. 그거 나파냐 비졸이 아빠. 그래서. 과이요. 여기에서 정착할까 싶기도 해. 민호나 가면서 그리고 하고 나아져 그 사람 랍도 가까 아빠. 사원 나오나. 여기는 여기만의 룰이 있지. 라키니 사사 시도 기가 아빠 나 셸리 아제토. 몰다 갈 사람이. 나오 타키 쿠발리차 셸리 루즈 스쿠타.
Kumbe nyuma bwana kunaonekana kuna mtu. Sijajua huyo mtu nyuma ya gari ni nani. Mwamba amefanikiwa kutoroka kule anayekwenda kwenye ile D4. Facility kubwa kabisa. Hatujui, katika nafasi nzuri ya 25 tutakwenda kuyafahamu hayo. Niseme asante na chao.